dosa Yesus. Tapi Yesus ninyandue hapana. Jamani tusifanye hivyo. Hizo sio nyimbo za kusikiza. Sisemi vibaya lakini jamani ni mzaha. Yaani watu wameingia katika uovu na mchezo. Hauwezi ingia katika uovu ukaweka maneno ya mchezo mchezo kwa sababu ya kutaka faida ya CD yako iuzwe huku Yesu anyanduliwe ama anyanduliwe bila. Hiyo hapana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tumsifu Yesu. Amina. Hebu salimia ndugu yako kwanza. Usiku mwema huu. Mji mzuri mbali sana. Sifa na utukufu zikurudie Yesu Kristo. Yes. Utukufu wako haufananishwi na mwingine. Yes. Usiku wa leo umetupa kibali Baba. Yes. Tuko mbele zako tukikuabudu. Yes. Tunakusifu Baba. Yes. Hata kulitangaza jina lako. Yes. Sisi ni washuhuda wa neno lako na jina lako. Yes. Baba angalia tumeacha hata na usingizi wetu. Ili tukapate kukutukuza. Ufananishwe na nani Baba? Hakuna duniani, hakuna mbinguni. Sifa zote na utukufu wote ukurudie wewe. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amina. Pata mahali ukae na umwambie mwenzako roho ya usingizi na ikemea. Hakuna kulala. Hakuna kulala. Ni kipopopopo, kipopopopo. Tunakaa kipopopopo. Maana jina la Bwana linahitaji kutukuzwa. Makofi kwa Yesu. Inapendeza. Angalia hapa vijana hao. Wameacha usingizi wao kwa sababu wanatafuta uzima. Wapendwa, Yesu ni mtamu. Yesu anapendeza. Karibu kwa kesha. Karibu kwa kesha. Wacha Yesu akutangulie. Pigia Yesu makofi mazuri. Majina yangu ni mtumishi ama ukipenda mchungaji Charles Opondo Ongoro. Nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko na watoto watano na wajukuu kadhaa. Wajukuu kadhaa. Makofi kwa Yesu. Tuzae tujaze dunia. Tuzae tujaze nini? Inapendeza bwana. Zaa jaza ulimwengu. Kuna safu kule bado, kuna manyani wanaruka. Matumbili ya bado watu watakana wajenge rumu kule wakae. Kuna fanya mchezo hapo napiga miaka mitatu tumbo alijafura. Wewe. Makofi kwa Yesu. Makofi mazuri. Ningependa leo tufundishane mambo ya hekima kidogo kwa sababu inampendeza Yesu. Mara nyingi tufundishane mambo
ambayo tunaelimishana hali vile tunavyosonga. Ujumbe wangu wa leo ni mzaha wa injili. Mzaha wa injili. Kuna watu wanafanya mchezo na hili jina la Yesu Kristo. Yaani imekuwa ni mchezo, ni mzaha, ni kejeli. Wapendwa, inasikitisha sana. Inasikitisha kwamba jina la Baba linatukanwa. Sasa hivi nifika mahali kitaka kumhubiria mtu anakwambia, "Ah, utaniambia nini bwana?" Utaniambia nini? Maana wateule wenyewe ndio wanaolichafua jina la Baba yao. Hao wanaojiita wateule ndio wako kinyume na Yesu kwa matendo yao na kwa maongeo yao. Juzi siku za nyuma nikamwambia, si watu wote wanaomfukuza swala watamshika. Lakini wale waliomshika huwa wamemfukuza. Si watu wote wanaomfukuza swala watamshika, si ni sawa? Lakini ukiona kuna watu wamemshika swala mahali, hao watu wameenda vile wakamfukuza ndio wakamshika. Si watu wote waliokoka wataenda mbinguni. Maana safari ya wokovu ni tofauti. Kuna mtu atakwambia ameokoka lakini mbinguni hataenda. Na si watu wote waliokoka wataingia mbinguni. Na yule utakayemkuta mbinguni, jua huyo aliokoka kweli. Maana ukiokoka na kumkiri Yesu, mbingu utaiona. Makofi kwa Yesu. Imbeni, imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele. Imbeni, imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele. Imbeni kwa furaha, Yehova ametuletea uzima tele. Makofi kwa Yesu. Uzima uko tele tele. Sisi sasa sawa. Uzima tuko nao tele tele. Inapendeza wapendwa, siku kama ya leo ujielewe kweli umeokoka na unatembea na Baba. Makofi kwa Yesu. Wakati mwingine inakuhitaji wewe na mimi tutangaze vita dhidi yetu wenyewe. Sometimes we need to start war with ourselves. Sisi sasa sawa? Anza vita na wewe mwenyewe dhidi ya nafsi yako. Maana ndani ya nafsi zetu ndio kunakaa kila aina ya uchafu. Kuna wakati nahitaji uanze vita na nafsi yako. Ukemee na kukataa mambo yote ambayo ni mabaya yaliyobaki ndani yako. Ndani yako kuna uchoyo, ndani yako kuna uongo, ndani yako kuna wizi, ndani yako kuna uchawi. Anza vita na wewe mwenyewe, utole uchafu ulio ndani yako. Mika 7:6 inasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake. Nyumba ikisimamia imani, ndani ya imani yetu bado kuna vitu vimebaki. Kuna vitu vimebaki ndani yetu. Mtu ameokoka na ni mchawi, mtu ameokoka na ni msherati, mtu ameokoka na ni muongo, mtu ameokoka na ni balaa. Hivyo vitu vilivyobaki, leo anza vita na nafsi yako ukikataa na kukemea na kutubu dhidi ya makunyanzi yaliyobaki ndani yako, ukabaki kuwa mtakatifu. Makofi kwa Yesu. Yesu wetu atatupigania. Yesu wetu. Yesu wetu atatupigania. Yesu wetu. Yesu wetu atatupigania. Atatupigania. Yesu wetu. Yesu wetu atatupigania. Yesu wetu. Adui zetu wote watashangaa. Adui
kumeni duniwa. Yaseme unainuliwa ukiacha mzaha na kazi ya Kristo. Makofi kwa Yesu. Zaburi moja moja inatuambia ya kwamba tusikae katika vikao vya wenye mizaha, yani matani matani, michezo michezo. Mzaha maana yake ni kejeli, mzaha maana yake ni michezo, mzaa maana yake ni matani matani. Fanya matani mengine yote, lakini usifanye matani kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba, maana huyo ndiye Mwokozi. Zaburi anasema tujiepushe na vikao vya watu wenye mzaa. Yesu ni Mungu. Mungu gani huyo? Hiyo alipigwa mizaa, hiyo hiyo ni mizaa, si sawa? Yesu wenu alinasema Yesu, hiyo vikao kama hivyo ndio unakuta hata wateule wengine sasa wanampinga Yesu. Wao wenyewe wanapinga mizaa, michezo imekuwa mingi. Unakuta jina la Yesu linatukanwa kwa sababu yetu sisi. Hebu angalia makanisani. Watu wamefanya makanisa kuwa ni biashara. Mtu anauza maji, anauza chumvi, anauza fagio, anauza kila kitu mpaka mshumaa ndani ya kanisa. Maji ya Yordani. Yaani hiyo yote ni mizaa. Nielewe, huo ni mzaha. Hiyo yote ukiona mtu anauzauza vitu ni mzaha. Hiyo ni kitu. Marko 11 15 ukishuka, Yesu anaingia kanisani. Marko 11 mstari wa 15 ukishuka, Yesu anaingia kanisani na kuchukua kikoto na kusema, sitaki nyumba ya Baba yangu iwe mahali pa biashara. Na akamwaga paka jiwa, akamwaga kila kitu. Mbona leo tumerudi tunafanya biashara ndani ya mahekalu? Mama, unasemaje? Hii maji nimeiombea, hii maji nimeiombea, chukua tu, hakupi bure 200 maji. Mzaa huo ni mchezo. Mama, hii fagio nikikupa ukiweka kwa nyumba pale, unafagia mapepo wote. Hiyo ni mizaa. Mzee, nunua sabuni, ukioga mapepo yameenda. Huo ni mzaa. Chukua hii mafuta ukajipake, kesho ukiamka utakuwa sawa. Huo ni mzaa. Ndani ya makanisa kuna mzaa unaendelea, na watu ndani ya makanisa wanafanya biashara. Ndipo Yesu katika Marko 11 mstari wa 15, Yesu anaingia ndani ya hekalu na kubomoa bomoa kila kitu, nguruwe wote, kila kitu, na kusema, nyumbani mwa Baba yangu si pango la wanyang'anyi. Si pango la wanyang'anyi. Mbona leo bado tunanyang'anywa ndani ya mahekalu? Mbona leo tunanyang'anywa bado ndani ya mahekalu? Huo ni mzaha. Ni mchezo tunaomchezea Yesu. Nakwambia sasa, hii naongea na wewe, mataifa na wale watu walio katika dini, ukiwahubiria wanachokuambia, maana mwenzako pale anafanya vituko, wewe utajitetea vipi? Warumi 2:24 soma. Yaani michezo. Mpaka sasa Bwana wetu Yesu Kristo haonekani kama ni kitu. Hafai tena. Hata mataifa ambao tunatakana tuwahubirie, wengine ambao tunataka kuwahubiria, wanachokuambia kwamba acheni hiyo. Hii mnatuambia hivi, na mwenzenu pale ameweka kitambara chekundu na msalaba wa green, anachukua 500 kila siku. Alafu wewe unatuambia Yesu anaponya. Yesu gani wewe? Mizaa. Soma Warumi 2:24. Nasemaje? Kitabu ni Warumi mlango wa 2 mstari wa 24. Ndio. Kwa maana jina la Mungu linatukanwa. Kwa maana jina la Mungu linatukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Katika mataifa kwa ajili yenu. Kama ilivyoandikwa. Je, jina la Mungu linatukanwa kwa
mataifa kwa ajili yetu kwa njia gani? Kama nitakuuzia maji, nitakuuzia fagio, nitakufanyia vituko, nyumba ya Bwana tumeifanya ni pango la wanyang'anyi. Ukija hapa Jumapili ukosi 1000, utanunua mpaka vingine una haja navyo. Yaani imekuwa ni mzaha. Hiyo yote ni michezo. Leo hii wapendwa, ninakufunza usiku wa leo, tofautisha mizaha na ukweli wa Kristo. Ukweli wa Kristo umo ndani ya Biblia. Iko wazi ndani ya Biblia. Makofi kwa Yesu. Na wale wote wanaofanya mizaha na kazi ya Yesu, siku moja watalipia. Hebu nisomee Methalia 19, kama sikosea 29. Somee Methalia 19:29. Mizaha. Tunafanya mchezo. Hivi saa hii wewe umekuja kesha, kuna mwenzako amefanya mchezo tu, amelala tu. Tunamchezea Yesu. Lakini uzima tunautaka. Kama tunataka uzima, tukubali kujitolea. Sungura ni mdogo sana, lakini anapiga mapacha kama waile watano. Ni kumaanisha sungura hana mzaa. Ikifika wakati wa kuzaa anapiga pumzi kulikwele na mwanga watoto. Wewe unafanya mzaa na uzima wa milele. Sungura ni mdogo anapata mapacha. Mapacha kama sungura vile mdogo anazaa watoto watano. Hana mzaa wakati wa kuzaa. Na sisi nasi tunataka huko uzima wa milele. Mbona tuna matani kwa kazi ya Baba? Tuache matani na michezo, tusonge na kazi ya Baba. Soma hiyo Methali. Kitabu ni Methali 19:29. Inasema, hukumu zimewekwa tayari kwa wenye mzaha. Hukumu zimewekwa tayari kwa wenye mzaha. Na mapigo kwa mgongo wa pumbavu. Na mapigo kwa mgongo wa pumbavu. Unaona hukumu? Mtu yeyote anayetumia jina la Yesu kama kitega uchumi, huo ni mzaha. Sasa hivi kuna watu wanatumia hili jina la Yesu kama njia ya kupatia mapato, kama njia ya riziki. Ukienda nakwambia, mimi nitakuombea, nitakupa maji, nitakuuzia hii, kwa sababu anatumia jina la nani? Yesu Kristo. Anakutajia jina la Yesu. Lakini hilo jina analitumia kwa manufaa yake mwenyewe. Huyo anayefanya mzaa kama huyo, siku moja atalipia. Maana siku itafika mzaa utaisha, na safari ya kwenda kwa Baba imefika. Hapo ndipo unaambiwa hukumu imewekwa tayari kwa yoyote aliye na mzaa, kwa yoyote aliye na mchezo, kwa yoyote aliye na kejeli katika kazi ya Baba. Makofi mazuri. Kuna mzungu mmoja alitoka Ulaya, niliwaambia alikuja amevaa nguo kama za Yesu na akaweka kidevu kama cha Yesu. Alafu akaja kucheza na danganya watu kwamba mimi ndio Yesu nisharudi. Huo ni mzaa tu. Anawaambia watu, nyinyi mwangoja nani na mimi ndio Yesu nisharudi? Aliporudi kwao alikufa mwezi huo huo. Yesu usifanye mzaa. Kazi ya Yesu wachana, kama hauko tayari wachana na. Lakini kama umeingia kwa kazi ya Yesu, wachana na mzaa. Makofi kwa Yesu. Hebu nisomee Yakobo. Hukumu iko tayari kwa wenye mizaha. Hukumu iko tayari. Ninakuomba uchukue ujumbe huu, utakusaidia. Kuna maandiko nitakupa, itakusaidia mahali watu wanafanya mchezo na jina la Baba. Maandiko inasema katika Matendo ya Mitume 4:12 kwamba hakuna jina lingine tunalookolewa kwalo isipokuwa jina moja tu, jina la Yesu Kristo. Alafu unapata mtu amesimama anataja jina la Yesu kana kwamba Yesu ni mjomba wake, Yesu ni shemeji yake, ama Yesu ni babake mdogo. Mtu anataja tu vile anataka. Ni mizaa, ni michezo. Wacha mchezo na jina la mwenyewe. Hilo jina tu ukilikiri linakuokoa. Alafu mtu analitumia kama biashara ili kukusanya watu wafanye biashara. Mizaa, tuache mzaa. Soma Petro wa Yakobo. Nisomee Yakobo, nimekwambia. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Kitabu ni Yakobo 4:17. Basi yeye
yanayotenda mema wala hayatendi kwake huyo ni dhambi. Yaani mtu anajua ukweli kabisa wa neno na anajua Kristo ni nani, lakini mwisho hatendi vile ambavyo Kristo anatenda ama anataka. Kwake huyo ni nini? Dhambi. Ni mzaha. Ukitenda kinyume na Kristo na unajua ukweli, unafanya mzaha. Kazi ya Yesu haitaki mzaha. Ni nani asiyependa usingizi usiku wa leo? Si kila mmoja wenu, hata wengine wataenda kazi asubuhi. Lakini angalieni vile mmejitolea, kwa sababu hamtaki mchezo na Mwokozi wako, hutaki kukaa mbali naye. Lakini kuna mtu pale anasema ameokoka, lakini anatumia jina la Yesu kama kitenga uchumi, na yeye ndiye anafanya jina la Yesu linatukanwa hata na mataifa. Warumi 2:24, hao mataifa wanatukana jina la Yesu vipi kama si wewe unayemtukana Yesu kwa kupitia kwake? Unamfundisha jinsi ya kumtukana yeye. Kama hapa kwetu kuna mambo tumerudi nyuma, lakini naomba sana tutaacha tu, ni kukengeuka kidogo, tutarudi sawa. Nawaombea sana, kwa sababu kazi ya baba haitaki mzaha, haitaki mchezo. Yeye anayejua kuitenda kweli, unajua kwamba nikivaa hivi ni vibaya, nikisuka hivi ni vibaya, unajua kweli kabisa, lakini unarudia hiyo hiyo kwako wewe, ni dhambi na huo ni mzaha. Unafanya mchezo kwa sababu ukweli unaujua kupitia kwa maandiko yote, lakini unarudia matapishi yale uliyofundishwa, unaacha unafuata mengine. Juzi nikawa naongea na wazee hapo, nikawaambia kuna watu wanasema ya kwamba hizo nywele zako mwenyewe ukizisonga hazina shida. Lakini shida iko wapi? Wakati umesuka hizo nywele zako mwenyewe, si utaambiwa uko smart dada, unapendeza. Step ya pili ni nini? Chukua mia hii. Step ya tatu, sharati zimeingia kwa sababu ya uko kusonga kwa kitazaa nini? Uko kusonga kutazaa nini? Ndio hapo ndio uangalie, wacha kusonga nywele zako tu. Matokeo yake, dada unapendeza, uko very smart. Umeingia kwa matatu kweli unapendeza, lakini jamaa shalipa huko nyuma. Wewe umekaa mbona? Queen kaa tu, queen. Queen wewe kaa tu. Shalipa. Queen umelipiwa. Msusi wako ni mzuri sana queen. Shalipa. Umerudia matapishi, ndio maana sasa unafuatwa kwa. Na hiyo kusonga kwako ama kusuka kwako ndio kutakuzalia kurudi nyuma. Utamwacha Yesu kwa sababu ya huko, kwa sababu utaambiwa unapendeza wewe, unapendeza. Kila ukipita dada uko smart wewe, mpaka mwisho uko kitandani kwa mtu, kwa sababu ya hiyo ya kusuka nywele zako. Pigia Yesu makofi. Hatukatai unaweza kufariki kwamba ni nywele zako mwenyewe, lakini step inakupeleka wapi? Inakupeleka step gani? Hiyo step inakupeleka ndio kumkejeli Yesu na kumdharau Yesu na kufanya mzaha na kazi ya baba. Makofi kwa Yesu. Inashangaza sana, nimeona waimbaji wengi wakiimba, hata sisi tumeimba hapa na tumeimba vizuri, na zile nyimbo hata tukirudia zinamtukuza baba na uwepo wake. Lakini kuna nyimbo zinaimbwa saa hii, kuna nyimbo nimezisikia, yani hata zinashangaza. Na huyu anaimba hivyo ameokoka na anasema Yesu ni Bwana. Huyu anaimba hizo nyimbo, anasema Yesu ni Bwana. Hapo ndipo sasa mtu anamwangalia yule anaimba, alafu jina la Yesu linatukanwa kupitia kwake. Unaimba nini? Na wewe ni mteule, ni vitu gani unaimba? Je, unaimba ni biashara ama unaimba ni kumtukuza Yesu? Kuna wale wanaimba wapate pesa tu, lakini hawana haja na kumtukuza baba. Ni sawa? Kuna mwimbaji mmoja, sijui ni Tanzania, sijui ni Mkenya, namsikia akiimba imba, anaimba sana. Na anacheza na ana vituko kweli kweli. Anasema imesimama, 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 imesimama mara tano. Sasa imesimama nini? Imesimama, imesimama. Nini imesimama?
alafu anasema injili imesimama mwisho. Sasa wewe tangu watu wanakusikiza imesimama, imesimama nini imesimama? Alafu ndio anamalizia injili imesimama. Mzaha. Hiyo inaitwa mzaha. Hizo ni CD ambazo ukiweka kwa nyumba hata inasikitisha. Nataka kunyonywa, nataka kunyonywa. Jamani, naimba ni nyimbo hiyo. Wewe umeenda umetoa pesa umenunua una CD kwa nyumba, nataka kunyonywa. Yaani dakika 10 anataka kunyonywa, hajasema jambo lingine. Nataka kunyonywa tu. Huyo ni mwimbaji huyo. Na ni mwimbaji wa injili, ni mteule. Kwa nini tusitukanwe? Nataka kunyonywa, nataka kunyonywa nini? Dakika 10 nzima ndio anasema nataka kunyonywa dhambi zangu. Yaani muda wote huo. Muda wote huko nataka kunyonywa hasemi. Na huyo ni mwimbaji wa injili. Wapendwa, ni hatari. Hii ni hatari. Yesu ni mwagie. Yesu ni mwagie. Hebu sikiza hilo jina. Jina ambalo linatuokoa. Alafu mtu anajiita mteule anasema Yesu ni mwagie. Kama dakika 10 Yesu ni mwagie, Yesu ni mwagie. Sasa utajua la mwagie nini? Eh? Umwagie rafiki ya mwagie roho mtakatifu. Sasa hili eh? Jamani, hapa ni wateule. Hii ni biashara, ni mzaa. Nimewaambia ni mzaa kwa injili. Watu wanafanya mchezo. Moja nilisikia juzi juzi, hata nikasema hii sasa ndio wacha nihubiri leo, kwa sababu hiyo jibu hata ni hatari. Ati Yesu ni nyandue. Hebu sikia. Mwimbaji wa injili, Yesu ni nyandue. Ni nyandue nipate mimba ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Sibi, wewe utanunua uweke kwa nyumba. Wewe utanunua uweke kwa nyumba. Ati sibi na mduma, ati Yesu ni nyandue nipate mimba ya Roho. Yaani huyu Yesu amekuwa mjomba wako huyu. Hili jina limekuwa mchezo hili, mzaha. Ni nyandue. Sidi kama hiyo mpendo mke wako usinunue. Amina. Yesu ni nyandue. Yaani lugha gani? Ati nyanduliwe upate mimba ya Roho Mtakatifu. Watu wana mchezo bana, watu wana mchezo. Na hiyo ati ni injili mtu mtu ameokoka na ni mwimbaji wa gospel. Wale mataifa kule watatutukana. Yesu atawanyandua sana. Usio utapiga huko, Yesu atawanyandua. Yaani hiyo ndio lugha. Wapendwa, tuache mchezo na Yesu bwana. Hao unaona hawa tunajiita mtumishi na waimbaji hao. Wako atamani Yesu ni mwanadamu. Jamani, haa. Tusiwe namna hiyo. Sidi kama hizo usiwe nazo kwa nyumba. Ni hatari. Kweli tunampenda Yesu, lakini tuache mzaha. Na huyu ni mtu mzima, ana watoto wake na hata ni mtumishi kanisani na anajiita mteule. Mtu ambaye hajaokoka akisikia maneno haya yanatoka katika kinywa cha mtu ambaye ameokoka, tunatukanwa tayari. Hii ni aibu. Aibu kwetu sisi. Sisi ndio tunamregesha Yesu msalabani kwa mara ya pili. Kwa sababu tunakubali kabisa, hata nyimbo unanunua na unasikia wazi sio kabisa. Hebu soma Amosi. Kweli tunapenda nyimbo za Yesu, lakini Yesu ni nyandue, hapana. Jamani, tusifanye hivyo. Hizo sio nyimbo za kusikiza. Sisemi vibaya, lakini jamani, ni mzaha. Yaani watu wameingia katika wokovu na mchezo. Hauwezi ingia katika wokovu ukaweka maneno ya mchezo mchezo kwa sababu ya kutaka faida ya CD yako iuzwe, huku Yesu anyanduliwe ama anyanduliwe. Hiyo hapana. Soma Amosi. Amosi 5:23, alafu twende Amosi 6. Nyimbo ziko kweli, lakini kuna nyimbo Yesu hataki. Imesimama. Nataka kunyonywa. Huyu ni mtu ameokoka huyu. Yesu ni mwagie. Yaani huyu Yesu amekuwa shangazi yetu, mjomba wetu, tunaongea tu vile tunataka. Hebu angalia heshima ya Yesu vile imeondolewa. Wapendwa, tusiwe namna hiyo. Hata kama wewe ni mhubiri ama ni mwimbaji, tafadhali heshimu hilo jina peke yake. Ni sawa sawa? Soma hiyo. Amosi 5:23. Ehe. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Kwa maana sitaki kuzisikia
Kwa maana sitaki kuzisikia sauti ya vinanda vyenu. Lakini hukumu na itelemke kama maji. Lakini hukumu na itelemke kama maji. Na haki kama maji makuu. Tosha tu. Anakataa vinanda, si sawa? Anakataa nyimbo, niondoleeni vinanda vyenu, niondoleeni vyombo vyenu, nyimbo zenu. Kwa nini Biblia inakataa nyimbo za nyimbo ambazo wanaimbiwa na hao watu? Kwa sababu ndani ya roho yao hakuna wokovu. Lakini hukumu kama vile ilivyosemekana katika Methali 19:29, hukumu iko tayari kwa wenye mizaha. Hapo kwa Amosi hukumu imewekwa tayari kama maji. Yaani wale ambao wanafanya mzaha na ili jina, hukumu imewekwa tayari. Ninakuomba mpendwa ukiwa hapa, heshimu jina la Yesu. Hilo jina limetuokoa. Sisi wengine tumetoka mbali tukihubiri Yesu leo. Tafadhali tuangalie vizuri. Tukihubiri Yesu, jua Yesu anafaa. Sio mambo ya kufanya mzaha na jina ambalo linaokoa watu kutoka shimoni na kuwaleta kwenye mwangaza. Hizo nyimbo Yesu amezikataa. Kuna nyimbo amezikataa. Sawa? Amosi 6. Soma Amosi 6. Kwa nini nyimbo zingine zinakataliwa? Amosi 6 mstari wa 5. Si nyimbo zote zinamtukuza Mungu wapendwa. Si nyimbo zote zinamtukuza Yesu. Kuna watu wako kibiashara watoe CD wauze. Eh? Kuna watu wako kibiashara wafanye michezo mizaa mizaa wapate faida kwa hilo jina, lakini hawana haja na hilo jina. Mpendwa, tuangalie sana. CD kama hiyo ukiwa kwa nyumba unaweza kumwekea mgeni. Mgeni wako ameingia, watu wacha tusikize gospel. Yesu ni nyandue. Ah! Alafu kifika nataka kunyonywa. Mgeni ameketi anasikiza gospel. Hiyo ni gospel hiyo. Ah! Usiende kununua hiyo tafadhali. Soma. Amosi 6 mstari wa 5. Kitabu ya Amosi mlango wa 6 mstari wa 5. Ndio. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi. Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi. Pamoja na sauti ya vinanda. Na kujifanyisia vinanda vya namna nyingi. Kama vile Daudi. Tosha. Yaani hawa wanaimba nyimbo za upuzi na kujifanyia vinanda kama vile Daudi. Wacha nikwambie, Daudi ametajwa hapo kwa mfano mzuri, si kwa mfano mbaya. Kwa sababu tukiangalia Zaburi yote ni nyimbo. Katika kitabu cha Zaburi, si unajua Zaburi yote? Samu. Hiyo yote ni nyimbo ambazo Daudi ameimba. Je, kuna Yesu ninyandue hapo ama nataka kunyonywa kwa hiyo Zaburi yote? Umesikia neno chafu hapo? Kuna neno chafu kwa Zaburi? Sasa Zaburi yote ni nyimbo, hizo ni nyimbo zote. Lakini Daudi ameimba mambo mazuri ya kumtukuza Mungu na utukufu wake. Sio michezo hii tunafanya leo. Ha? Kwani za Daudi alikuwa hawezi kuimba hayo maneno siku hizo na ikaandikwa. Lakini alikuwa kwa heshima ya baba, siwezi taja maneno kama haya. Lakini mwimbaji anainuka, anaanza kutaja vituko, anacheza na jina ambalo limempa pumzi ya kuhema. Kama Daudi angetaka kuimba maneno kama haya yanayoimbwa leo, Zaburi ni kuanzia 1 mpaka 40 na ngapi ama 50 na ngapi? Umesikia neno la matusi hapo? Hizo zote ni nyimbo hizo. Zaburi ukisoma hizo ni nyimbo. Ni nyimbo ambazo Daudi ameimba. Je, kuna moja ametaja jambo chafu hapo? Hakuna. Je, hao waimbaji wetu wa leo wanaosema wameokoka na huku wanatia maneno kama hayo machafu? Imesimama. Vituko. Wanataka kuuza CD huku wakiacha jina la Yesu likiwa linapakwa matope na linatukanwa. Imefika wakati tusimame na ukweli. Hawa watu hawajaokoka na watapoteza wengi na watafanya wengi watukane jina la Yesu. Jina la Yesu linatukanwa kwa sababu ya watu kama hawa. Makofi kwa Yesu. Mpendwa ukiwa hapa, CD kama hiyo ukiinunua inaanza kukutia vitu ndani. Ukisikiza hiyo CD tu unaanza kubadilika, kuna mambo yanakuingia na kuna vita vinaanza ndani yako.
na kuna vituko vinaanza. Usikubali kuingia katika mzara kama huo. Soma Waefeso 5:19. Kuna nyimbo tu nzuri za kumtukuza Baba ambazo yeye Baba mwenyewe amesema zinafaa kwa kumtukuza. Nyimbo nzuri. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Mzaha, mzaha. Ujumbe ni huo na mnafanya mzaha. Wewe unafikiri Yesu anasikia sauti kama hizo? Ama nianze sasa Yesu ni nyandua hapo mbele sasa? Maana hizo ndio mnataka kuimba. Bwana Yesu unastahili sifa. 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 Unastahili sifa, unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Bwana Yesu unastahili sifa. Mtumishi, kabla hujasoma, wapendwa, hata sisi tukiwa katika makusanyiko kama hivi, unapata mtu anasema ameokoka na huku bado ni urongo. Huo ni mzaha kwa Yesu. Unasikia mtu ameokoka lakini bado anatamaza usharati ndani yake. Huo ni mzaha katika utumishi. Hiyo inaitwa nini? Mzaha. Unakuta mtu ameokoka na amebeba wivu ndani yake, huo ni mzaha. Mtu ameokoka na ana hasira za vita, hiyo bado ni mzaha, unafanya mzaha. Kama umeokoka kweli, usijaribu kukubali jina la Yesu litukanwe kupitia wewe. Wacha mzaha. Unakuja kanisani, unagonganisha watu na unasema Yesu ni Bwana, huo ni mzaha. Unacheza na injili. Unakuja kanisani huku ushasengenya, huo ni mzaha. Hivi leo tuache mzaha wa injili. Wacha tumpe Yesu utukufu wake. Wacha Baba apokee utukufu wake, tuache mzaha. Maana hilo jina ni jina takatifu na hakuna jina lingine kama hilo. Mimi nilikuwa namwambia huyu mke wangu siku za nyuma, mimi mama yako unaniona, siku nitakapookoka hivi vituko hivi sitakubali kuviingilia. Kwa sababu ukiamua ni Yesu, fuata yeye, na kama bado achana naye. Si ni sawa? Lakini wengi ndani ya makusanyiko ni mzaha. Jumapili anavaa vizuri kumbe ana nia yake mbaya kuja kuifanya kanisani. Bado ameweka akiba ya vitu vyake ndani ya roho. Anataka kuja kutetea fulani na fulani. Hiyo ndio inamleta kanisani, sio ibada. Huo ni mzaha. Unakuja kanisani ili uje udanganye. Ushuhuda wa uongo ushaupanga vizuri, ukaupaka mafuta. Sasa unakuja kusimama hapa, hiyo ndio imekuleta Jumapili. Mzaha. Huo ushuhuda utakaotoa kanisa, watu watagongana wote. Mzaha. Kama uko hapa, tumikia Yesu kama wewe unampenda Yesu. Wacha mzaha, wacha michezo, michezo. Soma hiyo. Waefeso 5:19. Twende mtumishi. Kitabu ni Waefeso 5:19. Ehe. Nasema. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi. Mkisemezana kwa zaburi na tenzi. Nyimbo za rohoni. Na nyimbo za rohoni. Huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Unasikia nini? Nyimbo ambazo ni safi. Zaburi na tenzi. Mkiimba hizo nyimbo zikiwa zinatoka rohoni, Bwana anasikia na utukufu wake unabaki pale pale. Lakini sio nyimbo kama hizi ambazo nimewaeleza. Hawa ni watu wanafanya biashara. Maneno mazito kama hayo. Je, mwanao umekaa naye unasikiza hiyo nyimbo, akuulize mama huyu anasemaje huyu? Mwanao anakuuliza, nyimbo ni nzuri kweli, lakini mwana anakuuliza, huyu mtu anaimba nini? Utamueleza huyu mtu anaimba nini? Mzaha, michezo.
Wapendwa, kama tumeokoka tutembee katika laini ya Kristo, tuachane na mzaa. Wateule ni wacha, simama vizuri na neno la Kristo, naye Kristo atakuokoa na kutembea na wewe. Unaona kama sisi watumishi tuko na mizaa katika madhabahu kama haya, ninauzia watu maji. Katika madhabahu kama haya ninauzia watu mchanga. Hiyo ni michezo. Nimeifanya nyumba ya Bwana kuwa pango la wanyang'anyi. Ni michezo tu. Hilo jina pekee halitoshi kuponya mtu. Mpaka nianze kwa mkora. Kuna watumishi ni waizi madhabahuni. Wanakuibia ukiona. Na huo ni mzaa ambayo siku ya mwisho itaingiza mtu jehanamu. Makofi kwa Yesu. Inapendeza tukitembea vizuri na hii jina mpaka mwisho sote tukutane mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua utabarikiwa na hiyo. Na itakutosha. Sitaki kuongeza kitu juu yake. Ujumbe wangu ni mzaa wa injili. Ukiona mtu anafanya mchezo na jina la Yesu, epukana naye. Maana sija akakupaka uchafu na wewe ukaenenda kama yeye. Simama wapendwa, wachache watakaobaki katika safari, mwisho mbingu wataiona. Pigia Yesu makofi mazuri. Aliye na swali kwa dakika moja, alafu nimalize. Nimalizie hapo. Kuna mtu ana swali? Tusimame. Baba naomba ubariki mwana wangu. Oh,
Baba, chukua nafasi ya kwanza leo. Tunatubu Baba,
takataka zilizojaa ndani zetu, ukora na ujanja mwingi uliojaa ndani wetu. Yesu safisha, lete upepo wa kisulisuli ukabebe takataka zote. Wacha wazee wabaki huru, wamama wabaki huru, vijana na watoto wakombolewe. Yesu tena kwa ajili ya ibada ya leo, wacha waliofika wasibaki jinsi walivyokuja. Wacha wakatakasike, wacha wakatakasike, maana unaweza. Yesu unaweza, oh Baba unaweza. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Karibu Baba. Karibu Yesu, moyoni mwangu. Wakati ambapo sisi watumishi tunaombeana, tunaombea mataifa na taifa lote Baba, injili inayohubiriwa, nyimbo zinazoimbwa Baba, badala ya kukutukuza zinakufanyia mzaa na kejeli Baba. Tunawaombea wale wote ambayo roho hii ya mzaa imewaingia na kulichukua jina lako kama jina la kuchezea, wamelifanya jina lako kama kitega uchumi. Nia yao kubwa ni kuimba wapate pesa, nia yao kubwa ni kuhubiri watu watoe sadaka na wapate pesa, lakini hawataki utukufu urudi kwako. Yesu, tunawaombea wote ambao shetani amewakamata katika kitengo cha mzaa. Yesu, waregeshee akili zao, waregeshee fahamu zao, ili wanapoimba wakaimbe nyimbo za zaburi, wakaimbe hata na tenzi ambazo zinakutukuza Baba. Yesu, hata tunapohubiri Yesu, wacha tuhubiri jina lako pasipo kuongeza na mzaa. Baba tukomboe, tunatubu Yesu, sote ni watumishi, tunatubu mahali tumekukosea Yesu, kwa ajili ya kuweka mzaa na mchezo katika kazi yako. Baba tusamehe, tusamehe ukatuinue tena Baba. Tunatubu mbele zako, tusamehe Baba, hizo takataka, hizo makunyanzi, hivyo vita vilivyo ndani ya roho zetu Baba, ninazingoa katika Yesu. Takasa wa mama, Yesu takasa wazee, Yesu takasa vijana, takasa hata na watoto. Wacha maneno ya vinywa vyetu yawe ni maneno ya kujenga. Unasema katika Methali 15 mstari ule wa 3 ya kwamba ulimi safi, Yesu ni mti wa uzima. Tupatie ulimi safi, tupatie na hekima ya kuhubiri, tupatie hata na hekima ya kuimba Baba. Tunanyenyekea, hatuwezi wala hatujui. Yesu tutakase, takasa kanisa lako Baba. Cha muhimu zaidi, tuma malaika wako Gabrieli na Mikaeli wakafanye msako katika manyumba. Huenda kuna watu wamevunjika mioyo, kuna watu wamerudi nyuma kwa sababu ya mambo kama haya ya mzaa. Yesu waite tena, wakumbatie tena, waite kwa majina yao, tukapate kuungana nao Yesu, tukasongeze injili yako Baba. Tumetubu Baba, tunaomba utuonyeshe njia mpya. Hatuna mwelekezi ila wewe, tangulia nasi tutakufuata. Chukua hata nafasi ya kwanza ndani ya roho zetu. Hekima yetu
nafsi, isiwe ni yetu kama wanadamu, bali itoke kwako juu mbinguni, kama unaposema katika Yakobo 3:17 ya kwamba hekima ya kweli inatoka juu, nayo iko tayari kwa mambo yote. Asante Yesu kwa siku ya leo. Asante kwa kesha hii. Tawala tamalaki na uzidi kutulinda zaidi. Na ni kwako Kristo nimeomba na kuamini. Amen.